Vipi kuhusu ile swali nilokuambia la kijoro? Yaani wewe kila nikikwambia mimi unaniambia una hela na unajua fika. Shughuli yenyewe mimi nasikia itakuwa pambe, alafu mimi nikose. Kina sikitu wote ndani. Na unajua vizuri kabisa shughuli bila mimi hamna mshereheshaji. Lakini mimi nikikwambia kijola unaniambia oh sijui nini mimi nataka kijola. Niende kwenye shughuli. Hivi mke wangu. Unaacha kukaa na kuwaza mambo ya msingi, mambo ya muhimu kuhusu maisha yetu. Wewe unaanza kuangalia maisha ya wengine. Sasa masuala ya vijola na sisi wapi na wapi mke wangu? Hebu fikiria jana tumekula nini? Chips tu za mkopo zile. Hey, leo naamka nataka vijola baada ya kuwaza chakula mke wangu. Hebu tuangalie kwanza maisha yetu, afu baadaye tuangalie watu wengine. Vijola tusitalia ndopata wengine na kusherehekea vijola. Tafakari mambo ya msingi yenye kuendesha maisha yetu. Yaani wewe hata uyajui mambo, nataka kunizeesha tu mwanaume mzima uone hata haya. Yaani naenda na yaani siende katika minyonga mimi kila mtu anishangae na kumwambia huyu chiku hivi hizo sifa mimi bado nazitaka. Anapita, anabeba nini? Anabeba matakataka. Jamani leo, leo chupi nyingi anapita. Anabeba nini? Anabeba matakataka. Jamani takataka. Leo chupi nyingi anapita. Anabeba nini? Anabeba matakataka. Jamani leo, vipi hapo? Dada. Takataka zipo? Banjo, kwa nini kazi yako? Sawa. Jamani leo, leo chumbi nyingi anapita. Anabeba nini? Anabeba matakataka. Vipi? Kama zote hizo leo, si unaziona? Asa hizi takataka hizi kwa wewe sasa hapo kwa sababu ni mteja wangu shilingi 1000 nitakubebea. Asubutu wewe. Yaani ubebe hizo kwa shilingi 1000 jamani kaka yangu. Kila siku ona nibebea kwa 500 hata chai sijakunywa nipige 1000 asubuhi hii. Jamani, wani mnaishi kwa kukalili nyinyi? Unaishi kwa kukalili? Hiki kama naona kidogo hiki. Mimi ndio nafanya kazi hii. Unatakiwa uniulize bwana shilingi ngapi? Msio mnaishi kwa kukalili. 500 kila siku 500 mpaka lini 500 kila siku? Sasa wewe sikia, mimi uweza huo kutukia mgongoni hapa nikapeleka dampo nao. Ila ninachotaka mimi asubuhi tunagawana riziki. Kwa hiyo 500 kama unataka nibebee. Mimi mwenyewe ninaweza sana kupeleka kule, sema ninaona kazi na mambo mengi. Unaweza wapi basi tu kwa sababu una mimi na shida. Sawa, haina tatizo hilo. Una tatizo gani? Haina shida. Wa Makonde mimi si wake zangu. Wa Makonde mimi wake zangu ndio maana nakuta nakubali kuumia. Sio wengine mzilisha gari zenu bwana. Wote bei ndio kama hii. Nitakuwa nimejipangia. Jamani leo. Leo chumbi nyingi anapita. Anabeba nini? Anabeba matakataka. Vipi uko jamani? Tuje. Hamna hela nyinyi. Mshazoya vitonga takataka za 200 bebi mtu atabeba beberu. Beberu atabeba beberu. Aya leo chumbi nyingi anapita. Anabeba nini? Anabeba matakataka. Jamani leo, leo chumbi nyingi anapita. Karibu shogangu. Vipi hali? Ah, kwema. Shogangu nimepigiwa simu huko niende huko kwenye mambo ya shughuli. Wewe. Sasa kumbe kasema ngoja nipitie shogangu kwanza nimuulize vizuri kijana shogangu ushapata? Mwenzangu, nikipate wapi? Yaani ninavyokuambia hii shida yangu imetoka asubuhi hapa. Namwambia naomba hela nikanue kijola. Jibu lake aniambiana. Yaani hapa nimevurugwa hata sielewi hiyo pambe naenda kuionyeshaje. Na shule yenyewe kwa pambe sasa.
Wewe, yani hapa wanaponiita kwa rais wanataka kama tarumbeta. Na mimi si ndo najuana na kiroboto? Kwa ndo naenda kuongea nao kama tukifikia na bei naenda kumfuata kiroboto kitu uwanjani. Hey, acha we. Sasa nakwambiaje? Yani wewe jipange shoga yangu, jiandae, tafuta hiyo hela tutakatafute kijola. Tutakosaje kwa mfano? Na ukiangalia wewe unashindana hapa, mimi nashindana hapa. Kutuwashinda hadi wanatotoa damu ya simba. Wana yani wanajishaua wakifika pale, wanajifanya wanajua kukatika. Sasa nataka tuwakomeshe tilipu hii. Mbona unazidi kunichanganya? Sasa nisikilize nikwambie, wewe nenda. Ila mimi nitafanya kadri ya uwezo wangu, lazima nikipate na mimi. Kwanza mimi nishazoea, wewe ukikatia huku, mimi nakatia huku. Yaani leo akakushangilia peke yako hiyo vipi? Na mimi sijazoea kushindana peke yangu, sasa tushindane. Sasa sikiliza, mimi naenda zangu huku, nitakuja kurudishia ujumbe. Na wewe jipange vizuri. Basi haya, wewe nenda huko. Haya poa. Una uhakika nikikupa milioni moja na laki mbili unaweza ukaniletea pikipiki? Yani haina tatizo lote brother, kwa sababu uhakika nao na chumba nimekiona kipo vizuri na hesabu zitakuja vizuri kabisa brother, wala haina tatizo. Yani sasa mkuu, umbona umemkalia wewe? Haya kuhusu. Ila kama unataka kujua, huyu kijana nilimpatiaga shilingi 1,050 ampelekee mke wangu. Alichokifanya yeye kafikisha 1,030, 1,020 akachikichia. Na hii ndio adhabu anaoipata. Ila labda nikwambie kitu kimoja, katika masuala ya hela sinaga mchezo hata siku moja. Sishindi kukutoa leo kwa shilingi 1,020. Nahitaji kutuza hizi pesa. Niki kwenye godoro. Nizike kwenye mto. Yaani mimi najiuliza kila siku ya makunguni yametokea wapi? Maana nikilala kitandani kunguni hata paraliki. Wewe bwana, kama mapelepele yako na kuwasha wewe usema tu. Usitoke utafute sababu bure huo mto. Au una kosa lolote? Huo mto mimi nimepewa na babu yangu wa urithi. Au una chawa wala kunguni huko. Usitafute sababu bure yani. Kwa nini kabisa mikoba uchawi ungeibeba? Pote za mbali. Hapo nao mto. Mbona hakukupa hela? Wewe sijui ndani yake kuna siri gani huko. Yani kutende umto. Kweli. Mbona nzike kwenye mto?
kwa hiyo unaondokaje? Sawa, ela kijola umeninyima. Lakini hata ela kula pia. Sasa hayo ndio msingi ya kuzungumza. Katika masuala kula ndio natakiwa mtu wangu nizungumze. Sio masuala vijola. Kamata hii. Mbona bei gani? Mkundu wa Msimbazi 10,000 hiyo. Sawa eh? Hapo mkango uende kwa budget. Nadhani mmeelewa vizuri. 5,000 ya leo, 5,000 ya kesho. Tusije tukaulizana siku mbili hizo, sawa? Baadaye. Eti 5,000 ya leo, 5,000 ya kesho. Hii ni kijola cha siku moja tu kama ulikuwa ujui. Yaani hapa si kitu kama namuona, yeye anakatikia huku, mimi nakatikia huku. Yaani leo itakuwa pambe hatari. Sikia ndugu yangu. Chombo umeiona ya. Mpya kama nilivyokuambia ni game milioni 1 na 200,000 tufanye biashara. Sasa ndugu yangu kazi mimi nimeiona hii. Yaani ile pocket kama mfuko wa shati ndugu yangu milioni 1 kisu kimoja nakupa. Ah. Milioni hapo. Kwa milioni ndugu yangu bana ni top top kabisa, labda ningekufikiria wewe ndugu yangu labda ungenipa milioni 1 na. Lakini dokumenti zake zote zipo kamili kabisa. Yaani kila kitu kiko kamili. Yaani sio kama ninavyokuuzia hivi kibovu yani. Mimi nauza ile na mambo yangu. Unaona bwana. Kwa nini nakwambia nige hela yangu wangu tufanye biashara. Basi kwa ndugu yangu mimi nimekuelewa. Tuzote nyumbani kachukua hela. Sasa sikia. Kwanza tu kwanza hao mauso bwana. Tukachukue kadi kutoka pale tuelekee kwako. Ila mimi nataka nikuaminishe kitu kimoja. Pakia wewe uendeshe uhakikishe kila kitu. Afu uone mwenyewe kwamba mimi nazingua au nasema kweli yani. Chumbi nyingi anapita, anabeba nini, anabeba matakataka. Jamani leo, leo chumbi nyingi anapita. Wena doji. Halo. Eh, shoga yangu. Yani kama Mungu nimepata hela kijola. Eh. Yani ule mwanaume kabana kabana mwisho wa siku mwenye kaachia. Awanasema takataka mama, mama takata. Nimepita mzo wa taka maarufu mtau. Mama ra mama. Mzo wa takataka yupo katika area hii leo. Kazi yangu kuondoa takataka zote zilizokuwa katika maeneo haya. Nimetumwa na bwana afya, waziri wa afya, si bwana afya wanasema wenyewe. Ni kwamba tu kuzoa takataka kwa kila nyumba, lakini takataka nazo kwa ila yako, sio ila ya serikali. Bwana wewe usinitema neno yako. Takataka zile pale. Alafu nilikuambia upite kila baada ya wiki mbili. Wewe umekaa mpaka mitakataka inanitokea funza. Ah. Sisi jajaja, ile bado ukipitia kidogo unapitia hela ile kwa imenona. Hela nzito. Eh? Vipi mama? Hauna buku hapo? Buku. Eti 1,000. 1,000 mimi naongezea hapo napata event 1. Wewe hapo cha msingi beba. Na 500 tu. Uwezi nitabeba mwenye wala sio mazito. Ah, mama. Viroba vinyili vyote vile, vyote vinyili. Hebu kuwa na roho ya huruma ndugu yangu. Mimi mwenyewe ikae sio kama naipenda, nafanyia tu shida. Ushanielewa vizuri? Lakini mimi ni mtu wa kukaa sana bibi bibi na petio petio mtu wa kitanga mimi. Mwenyewe vizuri? Eh, ninaonyesha mapenzi ya dhati. Lakini ninahangaika na takataka kwa sababu kupata hela ili mwanamke nimwange kwa urahisi. Hebu niongezee hata shilingi 200 basi hapo. Wewe beba ile 1,500 tu. Uwezi acha nitabeba mwenyewe wala sio mazito. Ah. Kuna bosi mbabe kiasi hichi. Bwana e beba hapo. Ah. Ah bwana. Matango, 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 matango ni nyanya. Vipi boss, ni aje nchua, hauna buku wapo. Matango, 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 matango ni nyanya. Vipi boss, hauna buku wapo. Matango, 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 matango ni nyanya. Vipi boss, matango, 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 matango ni nyanya. Vipi boss, ni aje nchua. Kazi yote kuna mtu anaimba huko, anafanya kazi huko anaimba. Unajua hiyo kazi kashalizika nayo. Eh. Na mtu tena. Hebu ongeza japo kwa 200 basi. 200 tu. Nimekwambia kama hutaki acha. Nipe langu. Langu. Sasa ujitahidi bwana, ongeze hela. Ni kazi ngumu hivi. Eh, ajapo kwa mtu anaimba, unajua kuna mtu anaimba, sema mama.
ukimwona mtu anaimba kwenye kazi yake unajua kashalizika nayo japo kwa ngumu. Lakini ukiona mtu anafanya kazi amenuna, hiyo kazi yake mkuna mtume inamkela. Ushaona mbeba zege anaimba nyimbo kwa kibeba zege kapu kapu kimya kimya kanuna hiyo inamtoka afu mtu anzima 3000. Shoga! Oh. Ah, toka nje bwana, unakaa ndani kama utumbo maana yake nini bwana? Eh. Ile simu imenisisimua tayari. Ah, yani uponipigia simu tu kwamba umepata, yani unajua furaha yangu. Shoga wangu ushapata. Mwenzangu wewe acha tu. Ili jana ume limejifanya nanipa hela ya kula, sio 10,000, 5,000 leo, 5,000 kesho. Na mimi kama unavyonijua, bora nikose kula kuliko kukosa kwenda kwenye shughuli. Hiyo 10,000 nakichukua naenda hapo kunua kijoo. Yaani hapo unajua amenikoshaje? Eh. Yaani umenikosha. Hata nitaka ninyongee dakika 2 tu. Lakini ulivyoniambia umepata hela. Kwanza kwa kweli sharekebisha kila kitu kimeenda sawa. Tena nataka nikaonyeshe pambe. Si unajua mambo yangu? Yaani nikifanya hivi hatari. Mwaka huu wetu. Tena leo na mavazi ya nyekundu naikaribisha Valentine. Upo? Sasa sikiliza. Hapa naenda kuchukua kile kijola changu. Si unajua mrefu sana ule? Naenda kupunguza kidogo. Japokuwa napenda refu lakini lile limezidi sana. Nenda zangu kwa fundi kupunguza. Sasa na wewe fanya mpango basi jiandaendeka kichukue kakinunue cho kijola mapema. Yaani hapa nilipo nataka niende hapo kwa Juma nikimlegezea jicho ngiwa nipunguzie na 7,000 ananipunguzia. Lakini huko kwingine hawaelewi. Uwe Juma na uze 7,500. Atakubali kweli kupunguza? Bwana elimba tu mimi nipate kijola nafsi yangu ilizike. Maana yani hapa kilo kimepata. Si unajua tena mzalamu na ngoma, yani roho yangu kwa tu. Yani ningekosa na hisi umo ndani kusingepikika kusingelalika. Unajua umenikoshaje? Wacha niwai. Haya, acha mimi nikakinoe kwanza ndani. Shogangu enenda kakinoe maana mimi nimenoa usiku kucha. Nimekinoa vizuri sana. Haya bwana. Haya baadaye. Haya. Wewe acha tu. Yangu. Ule mtu uko wapi? Mtu gani ule yenye kunguni? Ndio naulizia uko wapi? Yaani kaja chumvi hapa muda sio mrefu. Mimi nimempa kaenda kuutupa. Unasemaje? Maana mimi wangu kila siku nikikaa mimi makunguni huko ndani yamejaa. Hivyo na akili timamu, unajua thamani ya ule mtu ulivyo wewe? Mimi nishakwambia ule mtu aurithi, haifai kutupwa, ni kuhifadhiwa. Wewe unaona kutupa? Kwa umempa chumvi kaenda kutupa lampo. Kashaondoka nao. Chuko mbovu kabisa hivi. Shemeji, umeo vipi ule? Yaani shemeji nikwambie huo mtu. Yaani una makunguni ukikaa kitandani kunguni, ukikaa kwenye kiti kunguni. Yaani mpaka Msikia shemeji, tumeelewana vizuri kule au sio bwana? Nataka pikipiki nimuuzie 1,100,000. Kanitoko kanileta hapa na unasimuelewa anaondoka. Sasa sijui vipi yani. Hebu ngoja kwanza. Sasa wewe kicho kudanganya ile rangi yake kule. Umeona yule mpemba si mwarabu ana hela mwenzio. Hivi unavyomwona ana uwezo wa kumiliki yule hiyo pikipiki? Yaani ninavyokuambia jana yenyewe tumeshindia chipsi, tena chipsi zenyewe za mkopo. Kama unavyoniona hata yai halina. Ina maana mchezo wote bure, si ndio? Wewe nenda tukakaa. Kwa hiyo ile itakuwa mpata thawabu kumbeba mpemba maana. Poa bwana, mimi nashukuru.
Wewe, kulikoni mbona unapenda kuliangalia sana kokoteni langu? Eh? Au umeibiwa kokoteni ambalo linafanana na hili? Afadhali ningeibiwa kokoteni. Pale nyumbani kwangu mke wangu akupa mto. Ule mto uko wapi? Mkeo mimi amenipa takataka kiloba hivi viwili. Pamoja na huo mto unaozungumzia. Kaniambia nikautupe, si nimeenda kutupa dampo huko. Umeenda kutupa wapi? Nimekutupa dampo huko. Sikiza bwana Chumvi, naomba kuambia kitu kimoja. Naomba ukanielekeze ule mto ulipo. Unasemaje? Naomba ukanionyeshe ule mto ulipotupa. Hivi? Nini mna akili gani wewe na mkeo? Mkeo nimwambia sasa viloba viwili hivi unavonipa. Nipe shilingi 1000. Akanipa shilingi 500 tu. Tena kaniongeza na mto juu. Mnaelewa vizuri? Nikamwambia ongeza 200. Ongeza 200. Kakata kuongeza 200. Kwa usamaria wema wangu sasa. Nikaenda mimi nikautupa kule. Usielewe vizuri kwa shilingi ngapi? Kwa 500 tu. Takataka zote na huo mto. Leo nitoka tena hapa nikakupeleka tena kule nipo nipata takataka. Kwa 500 yenu eh. Ah, hiyo kitu hakiwezekani. Subiri. Sasa ngoja kitu kimoja. Na kuahidi. Ukienda kunionyesha mto ulipo utupa, nakupa shilingi 10,000. Tuzetu. Wewe bwana usije kwa utata bwana. Yaani kukuonesha huo mtu tu kwamba nimetupia hapa unanipa 10,000. Nakupa 10,000. Eh bwana, kazi yangu mimi nafanya ngumu. Kutwa nzima nazura na kokoteni hili. Na sitaki naenda kupata shilingi 7,000 tu kutwa nzima. Mwelewa vizuri. Kama unanigea shilingi 10,000 kwa dakika 0 kwenda kokoteni. Nitakuonesha mtu huo hapa. Nikirudi unanigea shilingi 10,000 yangu. Tondoke. Acha nipeke kokoteni pale. Madiba. Naomba niingie kokoteni langu hapa dakika 0. Kachukua hivi. Twende. Dogo tu hilo mwanangu. Dogo tu hilo katika upande wa hela. Kiukweli kabisa bwana, mimi mto nimeutupia hapa. Lakini ile miloba ndo nilitupia kwa kule chini. Lakini ule mto mimi niliweka kwa hapa. Sasa kama ule mto umeutupa hapa, mbona uonekani sasa? Ndio sielewi sasa, ndio sielewi. Wewe bro, samahani bwana, naomba kuuliza ndugu yangu. Bila samahani. Kuna bibi moja kapita hapa sasa hivi, amebeba roba la makopo alafu kashika na mtu mkononi. Unaona kupita? Kuna bibi fulani hivi amebeba roba fulani hivi. Lakini bila shaka ile roba litakuwa lina machupa. Ushaelewa vizuri? Kwa sababu sura yake kangawa bibi, hayatofanya kazi nyingine yote, sura yake inatia huruma. Ushaelewa? Ile sura bila shaka itakuwa ni mkota makopo tu. Ushanisoma? Lakini huko mkononi ameshika kijimto fulani hivi amazing. Kikubwa sisi tunamtaka huyo bibi, tuko shida yetu. Wewe kuna usalama? Usalama upo. Sasa tusiongee sana la nini yani? Bila wasi itakuwa mnamulizia bila amani.
Kwa jina sasa tulijui inawezekana kwa ndo. Itakuwa ndo yeye kwa sababu kashika roba hivi. Usipoteze muda sana. Unajua mtaani sasa hivi jana hapa ajira imekuwa ngumu. Kweli ndugu yangu. Jana tuna maisha magumu. Hapa kupelekwa mpaka sehemu husika ni shilingi 5000. Kuelekezwa shilingi 2000. Dada, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi wote wa Tanzania. Umenisoma? Hadi kama mimi nafanangalia sura yangu inafanana na kwako. Umeelewa? Yaani wote weusi, rangi moja, nchi moja. Umeelewa? Na huyu usimone Mpemba kwa sababu Mpemba hapana. Huyu Mpemba Mswahili. Umeelewa vizuri? Ana kitu mbele yetu kama sisi tu. Umenisoma? Alafu kipiga tena kile upande mwingine, gaza nikwambie kitu cha msingi. Huyu kazaliwa hapa tangu alipokuwa mtoto mdogo kazaliwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni Tanzania sio Mpemba. Tusaidiane bure bure tu. Hamna kitu hapa. Kwa shupe. Naomba usile shilingi 2000. Sijui labda sijakusikia vizuri. Naomba usile shilingi 2000 mshikaji atuelekeze. Alafu nakuja kukupa hela yako. Wewe sio mnaambia kabisa bwana wewe. Acha kokoteni. Nipeleke kwenye mtu nakupa shilingi 10000. Mimi naamini wewe ndio bosi wangu, nafuatana na wewe bosi wangu. Leo hizo unaomba shilingi 2000, bosi unaomba 2000 maskini. Wapi na wapi? Kuna 10000 kweli hapa? Pesa zipo nyumbani, nakupa pesa yako 10000, nakupa na 2000 pia nakurudishia. Naomba mpe mshikaji akatuelekeze ukachukue mto. Ah, wapi wewe? Mimi siwezi kutoa shilingi 2000 mimi. Mimi kutoa 2000 nyingine. Ah, wewe. Nitoa 2000 tena. Yaani baada unilipe 10000 yangu, nikupe tena 2000 nyingine ili nikupe 12000. Hapana. Bwana chufi, naomba niamini ndugu yangu, niazime 2000 umpe bwana akatuelekeze. Na kikifanya mbaya mimi nakupa pesa zako ndugu yangu. Bwana nipe 2000. Una uhakika? Sana. Maana hii ni kazi mimi yela nilikuwa nayo hapa ni kazi niliyofanya kwanza asubuhi mpaka muda huko nimepata kataka unajua 2000 yangu hii. Bwana usisumbuane bwana. 12000. Sawa. 12000. Sawa. Mimi natoa lakini na muda unapozidi unajua hela atakuja kuzidi. Basi ndugu yangu bwana, hii hapa hii. Tuelekeze. 2000 nyenye usi sio umetoka kuiokota. Lazima ile hela chafu. Kaka mimi nafanya kazi ngumu, kaka mimi nabeba takataka. Sio kama wewe unaongea maneno mawili tu hapo shilingi 2000. Sio hivyo. Mimi nafanya kazi ngumu. Tusiongee sana nini? Nyumba bilana ile pale ile. Nyumba hii hapa hii. Ile naangalia pale mbele dirisha lile pale lile. Hapa. Pale ndo kwa bilama. Hii. Ukuta huu. Ile dirisha naangalia pale. Ah, kaka yeye hebu kuota nalo ya kibinadamu. Pale. Shilingi 2000 pale unapo shilingi 2000 pale unatuelekeza pale shilingi 2000 kwani unakuwa unashinda kuona roho ya huruma ndugu yetu. Tulia janja usiongee mengi hapa mjini ni bora. Basi nashukuru bwana tuzo tu bwana. Wewe bwana ah, wewe unasema sasa tu chombo cha kiume baya kazi. Wewe hapa hapa shilingi 2000 hapa. Mimi basi pata. Hodi. Hodi. Bilama. Wewe bilama tumie mlango huu. Eh? Atupite huko nyuma huko. Ah, hivi. Eh. Ah. Hodi. Hodi. Karibu. Za asubuhi. Salama. Shikamoo. Marahaba. Bibi samahani. Nakuja hapa bibi yangu, sisi tuna shida moja. Ah, tumetoka kule nyumbani, kuna mtu nimepoteza. Ule mtu ule nimepewa na babu yangu wa urithi. Sasa kwa bahati mbaya mke wangu akampa huyu mzoa taka, kaenda kautupa dampo. Kata kufuatilia kule dampo hatuja ukuta. Ila kwa mbali tukakuona wewe bibi yangu umeshika ule mto ule. Mtu mchakavu mchakavu tu hivi. Eh, sasa kata kufuatilia hapo nyuma hapo tukaja tukakutana na mtu hapo. Akatuelekeza kwa bibi Lama ni hapo. Tukagonga kule mbele kule tukaambia jamani hatumii mlango huu, ndio tukazunguka hapa uwani. Bibi yangu, sisi shida yetu kubwa naomba utusaidie bibi yangu ule mto tu basi hamna kingine yani. Ni kweli, huo mto nimeuokota, nimekuja nao mpaka hapa. Kwa maana ninafika hapa tu kwa bahati mbaya au nzuri, fundi ngemba huyo anafika. Vipi? Nikamwambia aka ninacho hicho tu kimto kidogo dogo ndo kakichukua. Kaondoka nacho na akalipa 500 kwa maana mimi ndo biashara zangu. Unaona haya madude yote hapa? Eh, machupa nini ndo zangu. Naokota vitu chakavu, naleta hapa mimi nauza, ndo biashara yangu kubwa. Kwa hiyo bibi yangu mtu ukachukua fundi ngemba? Eh. Sasa fundi ngemba tunapata wapi bibi yangu? Fundi ngemba hapo kaburi moja tu, wala sio mbali. Kuna ofisi yake hapo, anatengeneza viti. Ukienda utamkuta hapo. Mama mimi nikupe kwanza hongera. Chendelea vizuri. Hilo ni jasho lako, umeanga kama mwenye kwa nguvu zako. Mama mimi huyu kama sura yake sio kingeni. Mara nyingi ungana kutakota makopo Unakotakota na mito mito ile. Ndio ajira yake. Kwa hiyo naye kapata ajira kwenye mikono yake. Hivyo unajua thamani yule mtu au unasema tunapoka lopoka tunajua thamani yule mtu? Hebu tuende kuchukua mtu bwana. Tuende kwa tena. Tuzetu bwana. Kazi ndio mimi nitamjia mwenyewe.
Shoga yangu. Yaani hata kama nimekosa kile kijio kipo kwa fundi kimefungiwa. Mimi nikaona cha kubaki nyumbani ni na matombo yote sasa zinakwambia yamekolea hatari. Yameuivaje? Nikaona bora niende hivi hivi. Muda wote akifungua nitaenda kukichukua. Kakwambia leo atanibeba. Yaani utangulia wewe mimi nibaki. Unajua nikwambia kitu kimoja bwana Mpemba. Mimi nataka nikuulize swali. Unajua naangaika na wewe hapa mpaka sasa hivi lakini nashindwa kupata jibu kamili. Unaelewa? Kwa sababu wazo uliniambia kwamba nikiupata tu mto, umeelewa, unanipa shilingi 10,000. Lakini nishindwe kukuuliza swali pale, mfano hujapata huo mto, ina maana imekula kwangu? Eh? Nakuuliza tu, mfano hujapata huo mto. Subiri kwanza basi, tukubaliane. Maana ninachokuuliza kina maana, ninachokuuliza mzee baba kina maana. Eh? Mfano hujapata huo mto. Vipi kuswila yangu unaipata kweli hapa? Bwana Chuvi, naomba twende tukauchukue huo mto. Utapata hela kwenda kitu gani? Na kuelewa vizuri, lakini wasiwasi akili. Nimekuleta na mara yapi? Kwa sababu umeniambia tukifika pale dampo kwenye huo mto, kiuona unipa shilingi 10,000. Tumefika dampo hatujauona. Tumemwona bibi tunamkibia nini mbali kwake anakuambia, "Oh, nimempa fundi ngemba." Tumetoka pale na kuja kutenda kwa fundi ngemba huko. Tujaona huo mto. Hela yangu bado ipo. Mara sana nazurura tu unaweka kazi zangu mimi kijua kinanipiga. Mwenelewa vizuri sio? Na bado nakuazima shilingi 2,000, alafu kuja kuniambia, "Oh, mto tujapata, hela sikupi." Tuelewane. Sikiza bwana, nikwambie kitu kimoja. Yaani kifupi hivyo hivi. Yaani mto tumeupata, hatujaupata. Mimi lako nakupa 10,000. Kwa nini kitu gani? Kwa 10,000? 10,012. Mwenelewa vizuri? Au mbili yangu izaulisha? Nakupa hela. Ah, usijisaulisha bwana. Eh. Magosi nifanye wewe bingwa kwa mimi chizi. Hapana, 2,000 yangu iko pale pale. Mtu akakutana naye tu ile jambo ile kwa pesa kabisa. Kama kwa ufundi. Hebu niambie. Haya, safari ya wapi sasa hizi? Eh? Niambie sasa hivi safari ya wapi? Umeshajitwisha mwenye dola ya kishetani ile juu. Eh, unajua mwenye umependeza. Niambie sasa hivi safari ya wapi? Mume wangu mimi naenda kulipa fadhila. Yaani fadhila zote hujaziona. Ila hizo tu. Mimi si shoka tazama kwenda shuleni wewe. Nimekwambia je asubuhi wakati tunatoka. Simekwambia kula kwenda shuleni? Ah ah, wewe Mpemba wewe. Hivi mwangalie mkeo jinsi alivyopendeza. Acha usalau hivi hivi. Mkeo kafana kweli. Alafu mimi na wewe tumekubaliana tunatoka kule kwa yule bibi tunakwenda kwa fundi ngemba, kwenda kufuatilia mto. Sasa unakuja hapa na unamsomesha mkeo, unaweza kumwambia wewe maneno makali makali. Kwa nini? Huyu ni mke wangu. Lazima nijue thamani yake. Alafu hii tabia kumfuata faraka bila bino sitaki kufuata. Lakini mume wangu, watu wasingekuja kwenye shughuli yetu, unafikiri ingekuwaje? Ingependeza kama vile. Na mimi naenda limadi naongeze wingi katika. Sikiza nikwambia kitu kimoja. Huyu mwenzio hata ndoa hajawahi kuingia kwenye ndoa, hajui thamani ya mume. Eh? Wewe unafuata huyu? Unafuataje huyu? Nakwambiaje? Huyu haraka sana nyumbani. Hakuna kumfuata huyu. Wewe baba samani. Tena samani sana. Mambo yaongea na mkeo, mimi ananihusu nini? Yananihusu nini? Kama sijaolewa, kama sina mume, sina bwana, na kuhusu nini? Alafu una uhakika gani kama mimi sina mwanaume wa kuishi naye? Una uhakika gani? Ongea na mkeo uliomkuta hapa, sio mimi. Mimi yakuhusu maisha yangu. Kwa nini unapenda kuyaingilia sana maisha yangu? Tena samani sana, umesikia eh? Alafu wewe mwambie mumeo, tabia kunifuatilia sitaki. Tena sitaki kabisa. Yaani wewe muangalie alivyozoea kukuweka ndani kama utumbo. Haya, rudi zako nyumbani. Yaani mtoto mzuri mwenyewe unapendeza, lakini yeye kazidi kukufuga fuga. Mimi naondoka zangu na shule, usinifuate fate tena. Mfuatilie wewe mume wako na umsikilize. Takufuata na nini? Unajua wewe Mpemba, bila shaka dada atakuwa mzalamu. Alafu usipende kuingilia mambo ya wanawake na wanawake, utakuja kusutwa. Unaona unavosutwa sasa? Unaona unavochambwa? Unaona unavochambwa? Unasutwa mtoto wa Kipemba unasutwa. Hauoni aibu? Mtaani kote hapa ni nyenyero na kuangalia wewe unajua sasa unasutwa. Potelea mbali. Mimi lazima nijue thamani ya mke wangu. Lazima nimjali. Sasa nikamruhusu kila sehemu aende tu. Bwana. Baba acha mambo. Ndondoke. Sikia. Nikukute nyumbani. Wewe watu wenyewe kunimwambia lazima kwa shughuli zangu mabibi. Shemeji angalia upande wako wala kuna hivyo unaweza ukaenda. Bila shaka ndo hapa. Bila shaka ndo hapa. Basi. Sasa tuwe kafunga na kuaje. Sakini na bazani sisi hapa hizi. Hebu kupigie sasa. Maana na mambo yatakuwa mengi hapa. Maana sasa tunakwenda kule yupo bana kuja huko fundi ngemba mwenyewe bana sijui mtu afija upata akafunga tunakufunga. Ah, mimi naongea bwana. Kwa sababu mimi nazungula, mimi nahangaika, mimi sielewi mpaka sasa hivi.
Nachunga siku moja ndugu yangu. Simu yangu inasalia hata shilingi 10. Naomba unipe simu yako tumpigie ili tujue yuko wapi mtu tupate huo mtu. Hivi hivi ni kuuliza wewe mpemba wewe au mbongo wewe? Eh? Hivi mpemba gani simu yake inakosa salio? Umenifia kwa unanizurulisha unaniambia bwana nitakupa shilingi 10,000 tukiona mtu. Haya hapo ulipo tusaliwa una. Umenatea kwa 2,000. Unafika hapa tena unaniambia mimi nichukue simu yangu mimi. Ah wewe bwana wewe hapana bwana. Chukua naomba unielewe kitu kimoja. Nakwambia pesa sipo nyumbani. Wewe nipe simu yako tumpigie tujue yuko wapi tupate huo mtu. Ah yako. Kumbe pesa iko nyumbani kwako, si ndio? Sasa mimi simu yangu nimeweka chaji kibanda cha simu pale kwa mako karibu na kwako pale mtaa wako pale. Cha kufanya sasa tutatoka mtaa kwa fundi bao. Sasa nataka tukitoka hapa mtaa wewe kibanda cha simu pale. Nachukua simu mimi unampigia wewe mtu wako. Unaweza tu pale. Unakwenda wapi? Kunigia hela yangu. Sawa, nitakupa hela yako. Twende kachukue simu kwanza. Twende kwenye baraza simu na kuenda kuchukua hela. Sawa, tuzo tu. Hapa lakini sasa kikubwa ni kwamba mimi ninapotoa simu yangu yenye salio basi uende hapo nyumbani kwako uchukue hiyo simu uchukue hiyo hela. Sawa bana, nige simu yangu. Wewe ndio chumvi nyingi bana, kwani kila siku mimi mtu kujitambulisha jina langu tu, jina langu mimi unijui? Ah bwana, utaniwi brother, utaniwi kitu gani? Bwana kusumbua subwana bana. Simu yako hii hapa. Bana hii ni simu mimi nakupa, lakini eh, naomba niambie ni mbili kitu gani bana? Wewe vitu vingine unasamehe, tunaomba dua tu. Vingine vingine dua ngumu zaidi babu. Eh bana, pigie lakini jitahidi weke vocha simu yako. Wewe mtu mkubwa, uwezekane mwezi kama hiyo kuja soko vocha wewe na vocha una ama masiala hayo. Weka vocha, kama umeshindwa fikia kwenye mwanangu sasa unige 12 yangu kabisa. Sura nizungusha zungusha tangu muda huo, mimi sasa hizi shaba takataka kibao na hela kibao. Halo, nani fundi ngembe? Sio ngembe, fundi ngemba huyo. Eh bana, samahani ndugu yangu, nilikuwa na shida sana na wewe ndugu yangu. Bana kuja sasa hivi ofisini kwako sitakukuta. Ndao mwanaume alikuwa keko lenda kununua vitambaa vya sofa. Ah okay, basi sawa. Sawa, nakuja sasa hivi nakuja. Ah poa poa. Ah. Ana uhakika si tunataka sasa hivi tunaenda huko. Anasema yupo pale bwana, tuze tu bwana. Sumbua sisi. Twende bwana. Sina mipango yote bwana. Poa poa basi ndugu yangu. Ukoni kwa usumbufu ndugu yangu, usumbufu. Baby baby, kwenye simu zako mimi naona. Hey. Fundi. Mm. Yaani leo huu mguu unaoona huu mguu wako, nimekuja hapa, yaani lazima niondoke na mito yangu. Nauona mguu wangu. Kwa hiyo mito yangu ndio hapo unaotengenezea? Sasa wewe unauliza hata hilo jamani? Mizuri. Quality. Na mapepe, lakini mito yenyewe nzuri pambe. Sio kazi yangu. Angalia hiyo. Made by Ngemba. Unaona sana? Yaani nilijua utaniumbisha kama jana. Asante bana. Maneno maneno sasa yamekwisha. Haya, asante. Karibu. Haya. Fundi. Bwana saizi. Ah, salama, karibuni. Bwana fundi ngema. Eh. Samani ndugu yangu. Lengo bwana nikuja hapa ndugu yangu muda wote kwa tunakutafuta. Nilikuwa na shida moja ndugu yangu. Nyumbani kwangu kule kwa kuna mtu wa urithi. Yule mtu mke wangu bahati mbaya akampa huyu bwana ende akautupe. Umeona? Bila kujua wakati yule mtu mimi nishamwambia mke wangu asiutupe yule mtu wa urithi. Akampa bwana ende akautupe zake damu. Bwana, kwani hapa tumekuja kuudi sana kazi za mtu hapa? Hapo ndio utafuta mtu, sio kunitengenezea kazi yangu mimi. Kazi yangu mzee ataka ndo nini sasa? Endelea. Kule dampo kuna bibi mmoja tukamwona amemokota bibi Rama. Bibi Rama tukamfuata akatuambia yule mtu kamuuzia fundi ngemba. Sasa ndugu yangu, mimi nimekuja hapa kwa lengo na madhumuni. Naomba unisaidie. Shida yangu ndugu yangu yule mtu tu. Ni kweli huo mtu mimi nimeuziwa na bibi Rama. Lakini kwa sasa hivi mimi sipo nao. Nimeshaufanyia kazi tayari. Umefanya kazi kwa namna gani labda sielewe yani? Yaani mpaka nimeununua kwa sababu nilikuwa na uhitaji. Kuna mdada alikuwa anadai mito yake ya sofa. Kwa hiyo nilichokifanya, nimetumia ule mto kutengeneza mito ya sofa. Unajua usichokijua kwa sisi mafundi, huwa tunachukua kitu cha zamani kufanya kuwa cha sasa. Kwa mfano ule mto wako, mimi nimeunda vitu vyangu mule, nikatia kwenye mto wa sasa, nikatia kitambaa, kwa hiyo muonekana mto mpya. Ndio nilichokifanya. Kwa hiyo nimeukatakata nikaudumbukiza kutengeneza kuwa mto mwingine. Kwa ufundi umeukata ule mto? Ndio.
Sasa baada ya kukata ndugu yangu, unaona chochote ndani? Sikuwa bize kutafuta hiko kitu, mimi nimetengeneza mto wangu ili kufanya biashara yangu. Sawa, tunaweza kumpata vipi yule dada aliyemtengenezea mto? Hilo ndio swali sasa. Yaani hapo ndugu yangu ananipa mtihani kwa sababu mimi sio wateja wote ambao unawafahamu. Wengine naletewa kutokana na utendaji mzuri wa kazi yangu. Ila mimi naweza nikakusaidia kitu. Lakini sasa kabla sijakusaidia, unajua mimi yule mto nimeshaukatakata. Sasa sijajua hayo mambo yenu ya mila mila utaweza kufaa tena ama la. Yaani ndugu yangu halina shida. Maadamu umekatakata afu hujaona chochote ndani, hauna tatizo. Wewe tuwekeze tu dada alipo, mimi nikachukua mtu basi. Uwecha msingi ni achie namba yako. Hauna mbako ndio hilo nipigie? Hapana. Hiyo wewe hapa mzoataka. Andika hapo kwangu mimi hapo. Unarudia tu, si ndio? Utajie namba 0715 666 8064. Yaani mimi naweza nikakusaidia kwa sababu hapa kuna mtu alikuja naye yule mteja. Kwa hiyo nikimuona yule kijana akaja kwa sababu ni huwa anakuja kila mara. Nitakupigia simu. Sawa, sawa kunipigia fundi bwana. Bwana Mpemba unisikize kwa kitu kimoja. Kama mchezo unakosha karibia kufika finali hivi na kuwa na mashaka mashaka hivi utakuwa na moyo kwa kunijia 10. Utakuwa na moyo kweli wewe? Tendo kanige 10 yangu. Sawa kunipigia rafiki yangu. Usijali. Wote bwana wewe, yaani mmoja kwa kumu hiyo. Wewe bwana, subiri kwanza. Unajua mpaka sasa hivi naona kabisa kama mechi ishafika finali. Wenyewe wanasemaga final kizungu. Unaelewa vizuri sijui hapo eh? Lakini Kiswahili lazima finale. Ushanielewa? Tumezunguka kutafuta mto mpaka tumefika kipindi tumefika kwa fundi. Fundi anasema kabisa kwamba aliyempa hapa juu anapoishi. Sura ndio vizuri. Mara acha namba. Mara sijui tutampigia simu mtu gani sijui. Naona mambo yanakuwa kwa mzunguko. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba tusisumbuane. Sasa hivi hapo tukitoka hapa tufike mpaka kwako. Tukishafika pale kwako, mimi unipe shilingi 12,000 yangu tuliyokubaliana. Umeelewa vizuri? Ili nipate nguvu ya kufanya kazi hii tena kwa ubora. Mfano nataka jamaa akupigia simu. Bwana njoo. Nakuja kwa nguvu zangu. Ushaelewa vizuri sijui. Lakini kuzurura zurura tu hivi, aliyakuwa atakaanga ununui. Unanichanganya. Bosi gani unazurura nayo na kupita mtaa huu mtaa ule atakaanga ununui. Umenuna. Mpemba gani? Wapemba wanalo hiyo. Ndio wanauza nafaka wapemba wengi sana. Ndugu yangu chupi nyingi, naomba nikueleze kitu kimoja. Kwanza naomba nikufahamishe ukweli ulivyo. Ule mto sio wa urithi wala sijaachiwa na babu yangu. Ule mto ndani yake kuna pesa. Nyumbani kwangu mimi shilingi 10 hakuna. Unasemaje? Yaani ule mtu ndani yake mimi nimehifadhi pesa takriban 1,200,000. Ndio kusumbuana kote kuna uhangaikia ule mtu. Ah. Kwaona mimi potwa ngoma wewe. Umeona mimi sina akili. Umeona mimi hapa mtakudhururisha tu, si ndio? Nimeacha kokote ni langu kwa kuamini unanigea shilingi 10,000 na unaniambia 10,000 kwa nyumbani. Leo unaniambia 10,000 hakuna kweli. Kweli Mpemba wewe, kweli Mpemba. Mpemba kweli. Niangalie. Angalia ninavyojisikia uchungu kwenye nafsi yangu. Sikiliza. Nikwambie kitu kimoja ambacho kijui bwana Mpemba madevu. Haki ya mtu haidhulumiki. Jasho la mtu halipotei bure. Ushaelewa vizuri sijui. Tumezurura kodi sasa na ndio hela hakuna. Hata nyumbani kwako hela hakuna. Unanichukua mimi potongomo. Unanichukua mimi sina akili, si ndio? Alafu eti unakuja kuniongopea. Oh, eti hela ipo kwenye mto. Hela ipo kwenye mto. Kwa wewe jinsi ulivyoombika tulivyoombika. Mlio kuliko kaa hivyo. Hela iko kwenye mto kwa sababu una akili kiasi gani wewe hela kwenye mto? Nisikize nikwambie kitu. Kama unanibeba bemba ni ili mradi niendelee kutafuta mto, wewe umeshanoa. Siwezi kufuatana na wewe tena. Kama utaki kunipa pesa yangu, inshallah Mungu atanilipia. Lakini siwezi tena kufuatilia huo mto kwa sababu nitakuwa nafuatilia mto aliyakuwa sina uhakika kama kweli itakuwa kuna hela umpuuzi wewe. Kifupi tu kwamba umenoa baba. Kama ulinidanganya nidanganya mwanzo, sasa hivi huwezi kunidanganya. Pumbavu. Naomba usinizoe kabisa, usinizoe. Sasa unaondoka sasa ndugu yangu. Wewe acha na mimi. Nimekwambia acha na mimi, wewe unijui vizuri. Nitakuja kupiga unga mjiwe. Nitakupiga mtofa, usisumbue muda wangu. Nitakupiga mtofa. Malabu gani maskini wewe? Unanisumbua mimi muda wote na nahangaika mimi nagagana wewe kumbe una chochote. Unanichukuliaje mimi wewe? Thank you.
Safi. Wema. Nashukuru Mungu. Wangafadhali nimekuona. Ndio. Pepata matatizo ndugu yangu. Matatizo gani ndugu yangu? Nimeona kafariki. Pole sana ndugu yangu. Asante. Pia vile nipata tenda hapa. Kuna mmoja alipigia simu kamshie vitu vyake. Sasa mpigia simu dako mdoto usinoe uko busy. Ah, sio mbona mtandao rafiki yangu haya. Poa, alipiga kitu kimoja tu. Kwa mama alipata tenda yake 2020. Umeona? 2000 mafuta, 2000 yetu. Sifuta na 5000 mimi. Sawa. Basi ngupe gari hapa, ngupe namba zake umfuate ili bele kushakuja 2015. 2000 ya mafuta, 5000 yangu, 5000 yako inabaki wewe. Basi sawa, namba zake si unazo? Kupe na tabu. Basi haina shida. Unisaidia sana ndugu yangu. Haina tatizo ndugu yangu. Sasa piga namba zake wewe dada. Hizi hapa. Hizi hapa ndio. Sasa ndio nguambia kitu. Yeah. Ya ndio yangu katika simu yangu yani hakuna hata shilingi 10. Ah, ndio kwa mota. Nifanye mpango hapo kwa pocha mwanangu. Basi poa na tabu. Jitahidi ndugu yangu hii pesa ndugu yangu. Haina shida ndugu yangu mwanangu. Sipo ndugu yangu haina shida. Haina shida ndugu yangu. Kwa hiyo sasa ndio kukuta wapi? Wewe ndio tengeneza kijoni kwangu pale. Pale pale. Basi haina shida hivi. Bwana kuna jamaa fulani vinamulizia pepa hivi anaitwa Masudi, sijui unaweza kumfahamu, anakaa kitaiki hiki. Masudi eh, yupo vipi huyo? Ana asili ya kipepa hivi, ila anakaa hizi yani. Sikiliza, unajua mtaani sasa hivi hapa ngoma ngumu, au sio bwana? Yani kuelekeza shilingi 2000 kupelekwa mpaka sehemu husika ni shilingi 5000, au sio? Hapa tatizo bila kupa 5000 peleke. Asa blaza, mbona chagua la nyingi? Kwani usichague 2000 tu nikuelekeze? Nisikilize, nipeleke kwa Masudi bila kupa 5000. Ah. Blaza, mbona chagua la nyingi bwana? Eh? Kama mtu wa mjini anatafuta sababu kamuue mtu tulasi. Mimi sipajui, nitaka nikutupe tu. Ah. Kwa hiyo kupata kulibwaga 2000 yako au sio? Sikiliza wewe kijana. Kwenye hela sina basi hata kidogo. Nikikutafuta hadi nikikupata, nikikuua. Kuna hii hapa mbele, sio? Kwenye kona hiyo hapo, maliza hiyo hiyo inaofuata. Ah, hapa okay, sawa. Halo fundi. Yule jamaa kashafika hapo, hebu njoo ofisini. Ah, kashafika. Okay, basi sawa, nakuja sasa hivi. Dakika 0 fundi, subiri nakuja. Kwambiaje wewe? Ah. Wanaume watu wenyewe hata siwaelewi. Wale lazima tu sema una imani wewe. Bafu niema. Eh, asante bwana, nimesikia hicho ndugu yangu. Sasa yule kijana ambaye nakwambia yule. Huyo hapa Mudi. Hebu mpeleke kwa yule dada ambaye ulimleta juzi atembee sofa. Ah, dada Biba. Huyo mpeleke. Basa. Haya. Nina naye kijana. Basa, nashukuru. Haya, asante.
Tokea tunatoka kule sura yako naiangalia na kama sio ngeni machoni kwangu. Sijui nimekuona wapi yani. Ah, kweli na wewe sio kama tunaanza kuonana hapa. Tushai kuonana na mimi ndo nilikuwa kigoda cha bwana Lasi. Kweli chakumbuka. Hebu ndugu yangu niambie ukweli. Mara siku Lasi mwanzo alikuwa anataka kuniambia, lakini baadaye akaniambia tia alikupa 50,000 umpeka kwa mke wake 30,000 20,000 ukachikichia. Hivi ya kweli yale? Ni kweli bwana Lasi yeye okay. Na wala hawezi kudanganya. Tena na mke wake mwenyewe sio kama wa ndoa, ni kimada tu. Sasa mimi nikasema kijana nijiongeze nikatoa 20,000. Yaani 20,000. Sasa ndugu yangu 20,000 ndo kuadhibu namna hiyo rafiki yangu kweli? Yaani wewe kwenye hela anaga iko. Kwenye hela? Yaani hata akupe 5,000 ukijichanganya tu karibu. Sasa pale na baada wewe kuondoka. Baada wewe kuondoka. Alinipa bomba moja hilo. Lakini wewe nilisikia kama mnazungumzia masuala yapi? Sasa umeipata hiyo vipi? Ndugu yangu bwana ningeipata. Yaani uwezi ukaamini. Yaani zile pesa ndugu yangu alizonipa zimepotea. Na sijui zimepotelea vipi yani. Sielewi kwa kweli na sijui nitazipata wapi. Yaani hivi ndo naangaika ndugu yangu kuzitafuta hizo pesa. Yaani ujue kama nakuona. Kwa sababu ni tayari naona kabisa ndugu zako wa kuandalie sanda, sehemu ya kukuzikia. Alafu naomba mimi nihusike kwenye mazishi yako kwa sababu ni mwanga mwenzangu. Yangu soma ni mazuri ya kuongea hayo bwana. Wewe unachotakiwa ndugu yangu niombe dua mimi nifanikiwe kuzipata hizo pesa nipeleke pesa za watu. Wewe ndugu yangu unaniambia mimi tenipate majanga rafiki yangu tena. Mimi namjua yule. Lasi. Sawa, sio na kuongea lakini wewe ni kuniombea dua mimi ndugu yangu mimi nifanikiwe kuzipata hizo pesa nizipeleke. Sio kuniambia tena mimi nitakuwa maiti rafiki yangu. Yaani cha msingi kwamba wewe hela uipate usipoipata. Yaani naona kabisa ni kama ungekuwa Mkristo basi ungekuwa unaimbiwa na ndugu zako parapanda Italia parapanda. Ndugu yangu wewe niombe dua ndugu yangu nifanikiwe yani. Unajua ni katika wakati mgumu mwenzio yani uwezi kuamini yani. Yaani mimi sio kama sikuombea hivi. Sawa. Ina maana paka mimi kutoka pale na hali yangu hii unavyoiona. Basi tayari nimejitolea kwamba nafanya na kwa kuwa nishajua basi nitahakikisha mpaka wewe unalikamilisha hilo swala lako. Nashukuru sana. Za size la. Salama wazima. Wazima tu. Samani, naomba kumulizia dada mmoja wa chumba cha kati hapo anaitwa dada Habiba. Dada Habiba leo siameama. Wewe una habari? Halafu huyu mwanzio si ndio alokuja kumfuata ndani huyo. Huyo amekuja na kigeli chake kile kidogodogo cha kubeba mizigo na itasijui kikeli ndio alonisaidia kuhamisha vitu. Kwa hiyo huyu ndio anojua alikompeleka mwanzio. Sasa kumbe shehe nayo ishafika hapo. Unajua kwanza nilikuwa sijafahamu kama dada mwenyewe ndio huyu nimtafuta. Nashukuru sana dadangu, kaka nashukuru sana. Najua nilipompeleka, acha nimfuate. Sasa shehe. Shehe. Samahani ndugu yangu. Ngoja nipeke mbagala kubwa kutupeka kwa bei gani? Mbagala kuu 7,000. Ndugu yangu, saba sasa na shilingi 5,000 naomba unisaidie. Please naomba usaidie ndugu, na shida ndio nimekwama kuna mtu namwaji mara moja hapo. Sasa shehe, mbona muondoka kama hivyo? Kaka, kwanza mimi nashukuru sana kwa msaada wako. Wacha niende nikamfuate kwa sababu ninabajua wewe nilipompeleka. Wacha niende alafu tu tuje kuonana wewe ulikijiweni baba. Sawa. Sasa kwangu toja kuonana uenda kijiweni kwangu. Sawa. Yana pale nimekosa suti tu nikamilishe kazi ya kanisa. Brother, samahani naomba kuuliza swali. Kuna dada mmoja 7 meter na gari hapa, mmoja kumhamishia hapa. Yuko wapi dada?
Yule dada ulimfikisha tu kapigiwa simu na shangazi yake, kuna ndugu yake kafariki. Kaondoka sasa hivi. Dadangu nimekuona. Dadangu najua nimekuja hapa muda mrefu sana. Nikamkuta kaka mwenye chumba hiki hapa hiki akanipa taarifa kwamba umetoka umeenda kumsibani. Shida yangu kubwa iliyoleta hapa ni katika ile mito yako ile ya mito ya Sofeli. Kulikuwa kuna kitu nimekipachika, afu kitu muhimu sana ndicho kilichonileta hapa. Kwa hiyo naomba msaada wako nisaidie ile mito. Ni kweli nimepatwa na msiba kakaangu, shangazi yangu amefariki. Yaani hapa nimefika tu hapo tandika stand nimesahau, yaani nauli iko kwenye pochi na ndio maana nimeuja hapa naona hivi niko hai hai. Basi imekuwa heri dada yangu yani. Lakini huko ndani kuna mito miwili, kwa hiyo sijajua unataka upi. Wewe lete yote miwili. Sasa bwana upekenywa hivyo. Wewe tulie dada yangu. Heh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